Dr. Fred Matiang'i, kuna namna gani? Kazi yako ni gani? The Cabinet Secretary Interior. Na officers wanafanya kazi? Yeah. Masaa mangapi? 24 hours basically. Okay, na shift ni ngapi? 3 shifts on our major roadblocks. Kisugu mko nao na hata iwasaidi. Nataka to discuss Thika Road. We nyamaza, hujatanjwa. Shenzi sana. Kwani ni nini lifanyika Thika Road? Curfew. Kuliendaje? Kulingana na vile nimeamurisha. He? Yes. Na hii curfew itaisha lini? Tutaongea kidogo baadaye. Na tusitishwe sisi. Tusitishwe. We are the majority. We are the people. We are the